Ona sasa nani? Ati Samu, ama kama kwani ukuje Ruiru mahali bamba zinauma watu. Nikiwaambia ukaanza madharau nani? Hii ni mkereka hii ya Waluya hii, mkereka. Unaweka kidogo kwa sukuma. Hii inakufundisha venye unapika sukuma yako hapa nyumbani kama kwani kwa maji hapa. Ona sasa. Ukiwacha madharau utakula vizuri sana. Sukuma hii ni baita na shilingi ngapi? Shilingi 4. Hapa kama kwani nani ni shilingi 2 nani? Ona nani? Ukiwacha madharau avocado hii ya Waluya unaweka kidogo kwa slice kamoja. Ukiwacha madharau nani? Hizi ni vitunguu hizi. Ona shilingi 2 hapa kama kwani. Kasupu kiumbali nani? Hii ni kasupu tu nani? Hapo sasa nani? Ukiwacha madharau hapa kama kwani chumvi tunaweka kidogo tu. Wewe. Sama yu. Hey, sama yu wewe. Wewe sama. Sifuna akiwa strong ni furaha yangu. Nitaunga yeye mkono without any condition. Ninapenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia pongezi. Endelea. Serious. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta wa Munyoro. Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Watafuta nani? Watafuta nani? Wakati takapofika huyu Sifuna hatakaa chini na Rigathi Gachagua akae chini na James Abri Orengo party leader akae chini na Matiang'i na Kalonzo Musyoka na kae chini na Babu Owino. Kisha tupeleke wapi? Asante. Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kasi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. Kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheriot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hisabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow huko Nairobi. Leta pesa hapa chini bana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vinaongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba, hiyo mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Jambo la pili, hata nikiingia kwa ofisi na nitoe housing levy peke yake nishalipa deni yenu. Alafu nitoe hii ingine ya SHA nishalipa deni yenu. Nikipunguza mafuta kwa shilingi 5 every month, baada ya miezi 2 nimelipa deni yenu. Kuliko hii mfumo ambayo eti kuna wazito ambao wana pesa, watu 4 kama sasa vile mmeketi hapa. Wewe unanipea 10 million, we 10 million, we 10 million, we 10 million. Ndio maana kuna kitu inaitwa state capture. Nancy, wakati ule umenipea 10 million nifadhili kampeni zangu. Ukiwa State House unipigie simu unataka tenda, siwezi kataa. Maana yake wewe ndio mwenye kufadhili kampeni zangu. Lakini hawa wananchi wote, iwapo tutajua kwamba ni wananchi wamefadhili kampeni zetu, inamaanisha kila siku ukiingia kwenye ofisi unaingia kuwafanyia wananchi kazi. Na nataka niwashukuru sana wote ambao wametufadhili. Muungano vuguvugu hili litafaulu kwa support ya wananchi wenyewe. Afadhali niwe na deni la watu milioni 10 ambao walinipa shilingi 10 kila moja, kushinda niwe na deni la mtu mmoja ambaye alinipa shilingi bilioni 1. Unanielewa? Kwa hivyo manake pale nyuma wamezungumza hawa wazee wetu, sisi tunawaheshimu na hatujafunzwa sisi kujibizana na hawa wazee. Lakini tunaomba waturuhusu tu sisi tuzungumze na wananchi. Kama unajua vizuri Sifuna hana pesa, inakuuma wapi? Siwache niende tu Kitale. Wacha niende Kitale bila pesa, nitapata wananchi kule ni wazungumzie. Na unajua sasa they have to choose. Wa choose moja, Nancy. Either niko na pesa ya Uhuru ama mimi ni maskini. Which one is it? Wachague moja. Kwa sababu huwezi kuniaccuse kwamba ninamfadhili. Na wewe mwenyewe ulisema duru za kuaminika. Ya maisha yake na ukweli. Tena wanasema huyu jamaa hana pesa. Which one is it? Unamwambia Sifuna wakati wake haujafika.
We ndio huo unaangalia wakati wa watu kufika. Mbona wakati wako hujui hujafika? Saa 4 inaelekea na huna kazi uko hapa. Wakati yako haijafika na hujui, unaambia Sifuna wakati yake haijafika. We akili yake iko sawa? Wakati tunasimama hapa kuongea, tunasimama hapa kutetea taifa la Kenya. Na sisi hatuna chuki na serikali. Sisi sio maadui wa serikali. Hapana, na hii sio serikali ya kwanza kuwa Kenya. Tumekuwa na serikali nyingi. Sisi ni maadui wa William Ruto, sio serikali. Sisi ni maadui wa Rais William Ruto. Moi alikuweko na alikuwa na serikali, Kibaki alikuweko, Kenyatta alikuweko. Na Moi hakutesa wa Kenya, Moi hakuchukiwa na wa Kenya, Moi hakutisha wa Kenya. Moi alikuwa anaogopewa na wanasiasa na matajiri. Ndio walikuwa wanaogopa Moi. Na unasikia hao wanasiasa na matajiri ndio walikuwa wanamuita Moi dikteta. Wanasema huyu ni dikteta, lakini mwananchi wa kawaida alikuwa anakunywa maziwa. Moi akipita, wananchi wakisikia Moi anapita, wanatokelezea kwa barabara, hata hawajaalikwa, hawajapewa elfu, hawajapewa 500, wanaanza kumuimbia. Kwa sababu wananchi hawajachukia serikali ya Rais Moi, hawajachukia Moi, hapana. Lakini hii serikali ya William Ruto ndio inatisha wananchi. Hii serikali ndio inatishia wananchi. Moi alikuwa akisimama kuongea hata baada ya majaribio ya mapinduzi. Wenye walikuwa wanajaribu kumpindua Moi ni matajiri na wanasiasa. Na walikuwa wanataka kufanya hivyo ili waweze kukamua kujitajirisha. Na Moi hakuwa na wachuki na wananchi. Moi ameongoza miaka 24 na hakujua Kenya kuna wakabila. Moi ndiye amefunza Ruto siasa. Hakujua Kenya kuna wakabila. Na Moi akisimama kuongea alikuwa anasema sisi viongozi tuungane, tukue kitu kimoja. Moi anasema na nyinyi wanasiasa wachani kupiga siasa za chuki. Lakini William Ruto akisimama kuongea anasema si mnaona ninawajengea manyumba, si mnaona ninaunganisha Wakenya. Kwani kabla ya Moi Wakenya walikuwa hawajavurugika? Kabla ya Kibaki Wakenya walikuwa hawajavurugika? Kibaki alikuwa anapeana masomo ya bure, watu wanasoma bure. Na Kibaki akisimama kuongea anasema nyinyi wa Kenya wachani kulegalega, endeni mkafanye kazi. Kwa sababu Kibaki alijua kazi ziko, watu ndio hawataki kazi. Watu wanaishi kama watalii, watoto wanasomeshwa bure, watu wanakula bure, watu wanaishi bure, maisha ni rahisi. Lakini Moi anawaambia wachani kulegalega, endeni mfanye kazi. William pewa na nani? Mimi nakuuliza nilipewa kazi na nani? Sasa Ruto ndiye alikupea kazi. Ati Ruto? Yeah. Alikufanya deputy president. Ati akanifanya? Nataka nimalize hii interview ndio bwana. Mimi bwana nilipigiwa kura na raia. Jina yangu ilikuwa hapo na picha. Nilizunguka Kenya hii nikitafuta kura. Lakini yeye ndiye alikufanya running. Tulikubaliana, si alinifanya. Alikuwa anataka kula ya mlima ndio aipate akaniweka. Si ati alinipatia. Si alikuwa anataka kuweka hii kiti akakwama, akaona hata hawezi pata kiti. Alijaribu kuweka, akaona atakwama. Akaona mimi ndio nitamletea kura. Mimi nilichaguliwa na raia. Mimi si Ruto aliniandika. Na ndiye alijaribu kunisomea nikamwambia akwende. Mimi si kama Kindiki. Kindiki alipewa kazi na Ruto. Huyu ni mfanyikazi. Ni kama watchman yako, kama kuku, kama anybody. Lakini mimi niliandikwa kazi na raia, my friend. Ruto tulikupatia ndimu. Chungwa iko na Sifuna. Wewe ng'ang'ana hiyo ndimu.